a kwanza kwenda katika watu kwa kweli tulishukuka sana sisi mwanadamu na nikueleze umekuwa na fukuto kubwa sana katika nyoyo za watu wa hapo ripoti yako ya kushukua sana tumezoea kuona viongozi wanakuja kwanza ripoti kwa mkurugenzi wanaeleza taarifa iliyofikisha pale lakini kweli hilo lilikuwa ni jambo geni na kwa kweli lilinishtua sana. Lakini jambo la pili ambalo lilitupa mshtuko mkubwa ni la takwimu zilizotolewa kuhusiana na swala la maandalizi ya haki. Sisi sio wataalamu sana, lakini kuna mahala tunaamini jambo hili litakwenda sawa. Tunaheshimu sana mamlaka za juu na maelekezo yaliyotoka, na kwa kweli sisi hatuna nia na kwa kweli hatuna ubavu wa kufungana na maamuzi yake, lakini kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkuu, ikimpendeza waziri wetu wa mali, tunamwomba kwa heshima kubwa aje azungumze na sisi madiwani wa halmashauri yetu. Kwa heshima na unyenyekevu mkuu kwa waziri wetu wa ardhi, tunamwomba afike halmashauri ya mji wa Geita, tunamwomba afike halmashauri ya mji wa Geita aje tuzungumze naye sisi. Sisi kwa watumishi wa wananchi, sisi tunakaa na wananchi. Mtumishi huyu kama ulivyosema mheshimiwa mwenyekiti, tangu amepewa kuongoza idara hii, migogoro ya ardhi imepungua kwa asilimia kubwa katika halmashauri yetu. Migogoro imepungua kwa asilimia kubwa. Inawezekana yako yale ambayo sisi madiwani hatuyajui, pengine amepelekea maamuzi hayo ambayo mheshimiwa waziri ameyafanya. Lakini tunadhani tuna heshima kidogo ya kumwomba mheshimiwa waziri wetu aje. Kwa majina naitwa Elias Ngole, ni diwani wa kata ya Nyanguka. Kulingana na shida iliyompata mtumishi wetu afisa mipango miji, sisi kama madiwani wa Geita mjini ambao kimsingi tunawakilisha wananchi walio wengi, kwa nini tumemwomba waziri wa mwenye zamana afike Geita aongee na sisi madiwani? Sisi madiwani ndio tunajua matatizo ya ardhi ya Geita. Kwa hiyo kama palikuwa na mtumishi ana matatizo ngazi ya halmashauri, sisi tungefahamu. Lakini toka ameingia huyu afisa mipango miji aliyeonekana na upungufu, tunasema waziri alipata taarifa zisizo sahihi. Kwa hiyo ili tumchonganishe mheshimiwa rais na wananchi wa Geita, ndio maana tumeona tumuombe waziri mwenye zamana aje ongee na sisi madiwani tumuelezee, kwa sababu inawezekana amepelekewa maneno ambayo sio. Hii sisi tunaamini ilikuwa ni agenda setting, yani kuna watu wamekaa wana mambo yao na nini. Hili swala saa zingine mheshimiwa waziri tumwambie tu, hapa Geita kuna eneo ambalo tunaendelea nao la upimaji. Inawezekana sisi tunaona sasa kwamba kwa nini ufuatiliaji huu umekuja wakati ambao tunaenda kupima viwanja kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hoja yetu ni hiyo tu, kwamba tunamwomba waziri, tunajua ameaminiwa na mheshimiwa rais, na sisi rais tunamwamini sana mpaka na wananchi wanamwamini sana. Kwa unyenyekevu sana tunamwomba mheshimiwa waziri afike Geita ili aje ongee na sisi mkoani. Inawezekana akapata na mengine mengi zaidi kuliko hiyo, lakini bado tuna imani na huyu afisa mipango miji wa Geita. Jina naitwa Enoch Thomas Mapande, maarufu kwa jina la Rogaroga, ni diwani wa halmashauri ya
tuendeleze sasa hicho ambacho kilikuwa tunazungumza kuhusiana na swala la afisa mpango mji kwa halmashauri ya mji. Mimi kwanza ni mjumbe wa kamati ya mpango mji. Swala ishu hii iliyotokea hapa ya kusimamishwa kwa ajili ya tuma alizonazo kwanza sizielewi, na tuma zile zilizosema sizielewi. Maana hata kwenye vikao vya kamati kama kuna jambo limetokea la hati zinazosema 90 kitu kuonekana kwamba zina makosa, zingeingia kwenye taarifa ya kikao, lakini kwenye taarifa ya kikao hatuziona. Tulijaribu kuhoji, baada ya pale tumekuja kwenye baraza kama leo, mwenyekiti amerudia jambo lile. Ni kweli kabisa dhahiri kwamba sisi huyu afisa mpango mji ni afisa mpango mji ambaye tumempata, ambaye ametusaidia sana kwenye halmashauri kwa kazi zake na mienendo yake. Amefanya kazi kubwa, ameondoa changamoto kwenye maeneo yetu. Zamani umri wangu kwanza niseme kwenye udiwani, huu ni mwaka wa 9. Mwaka wa 9 nimekutana na maafisa ardhi wengi wako kwenye eneo hili, lakini yeye amekuja ameondoa migogoro, ameunganisha kule kwenye maeneo yetu, anafahamika, anazunguka kile bara, anafanya kazi. Lakini juu ya tuhuma hii hatuijui kama sisi madiwani. Nimetoka tu juu kule, tuna taarifa, amesimamishwa kwa hivi, ameonekana sijui kuna hati 90 kitu sijui, hatuzijui. Ndio tunataka tupate vielelezo kwamba ni yapi yamefanyika, tuwe na ushahidi. Lakini ombi letu kama mwenyekiti wa halmashauri anasema kwamba tunamuomba waziri mwenye dhamana ya ardhi aje halmashauri ya mji, sisi kama madiwani na mwenyekiti wetu tukae ili watueleze ni wapi huyu amefanya makosa, ili tujue hata kama makosa ni sisi tuyatambue, makosa hatuyajui, lakini ameonekana.